It is not easy coming up with a running mate. Mawili tu matatu. Who is the presumptive running mate for the deputy president? What's happening inside? Sasa wewe ungeniuliza deputy wangu bwana. So who is the deputy? Eh, ni mama. Ni mama fulani. Siwacha nimzindue kisha tuzungumze. Kweli kweli. Eh. What might be making the talks more complicated? No, mimi nataka ukimbia nitoe deputy wangu alafu nirudi.